Where are you? What would I want to be called out? Ngeya mumisha ndoka ya woyi ngena kipu mana matungi ngena kipu ngabo bashari ngabo yeye ngabo paja kainu kipu ya wanu kawa jansi arumamu juanzi moroni haina mbikao haina mbikao ngena mkoba wa mtoleye haina shahaya wawrenga wawrenga telefoni wawrenga mapesa haina shahaya umkobani wawrenga ya wani wangalizi watu kufuwa hei haiba Facebook FM. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ngema kati yanu riwasu ili harima ye shindo shavolo volo ikao nga mjua undoka ya ranguye haiba ranguye Facebook FM suji unda harima emaraia hususu anda harima wana wakomor ngega monao manada mutuwa ikao haparisiwa osukwa leo kawo linubwizi simwizi linubwizi ikao liparisiwa osukwa leo walarukao wobyo henda na ugulia uwandu we mikoda leo juma ngema kati yanu nga domnika ili ya rambi ele tinala hae no mjini hao ni namna kauda kuparisiwa nimbadu kauda ya rengi oparwando Mama, do you know who? Wewe mbushi mzuani. Ongabishana kaya uparisiwa usikwale wa rimeshi losha volo volo ufanya widi. Ye kweli aundrabu wakazi wazo. Zo kweli. Ye urege hindi. Garenga mbani. Ayo uparisiwaji. Ubuwa hindi. Ubuwa hindi. Mkoba. Mwa mkoba. Hindi hazi ya hao mwa mikoba. Yoru mwani na yao na linapenji kukoshini. Na? Wa kuparisa wa nruhindi, wa kuparisa wa buwa mkoba. Dilamer wa parisa hao. Oparua ho wa korenga, wa hiurenge ya kujaji wa renga bahimu. Shau buwa mkoba. Yedi hazi ya hao, wawo. Hazi ya hao. Orlesi mavi, ele mna wafata ratibu hata wa shinda wa buwa mkoba. Ufanya mna jata kwa buwa mkoba ya mruhu. Ele wafanya taratibu, taratibu. Ano zigaro mkoba na mnaje. Watseke mwenye hazijua kango mulo mkoba. Yodi hazi yao wao. Gadota hava mana. Na? Lodo mando. Jemu iti yao. Gadota hava mana mzima mengoni mo. Ewa ushindi uhidi ya wadu wanga api unu volo volo. Rambi ya unu wahidi ya volo volo. Mabeza kwe. Ye ujuaje kama mbula mbu mkoba watilaka yodi hazi yao. Wewa, Bashari, Bashari wa mdu hili? Wede mwenye jo hiyo, ya huso mahu. Udo mdunga, udo mdunga Bashari, woimu iti. Oi, woimu anyapa aja parizwa juzi yao. Haa, donku, baho uwahi, urengo msumo cha kuja wahi wa sumano rondo, tijau. Ubahatishwa leo. Mwana maturukie mweseke, ririta he, mwama na mzima, mengoni mwa nduwa hazi wahi la meri ya moroni. Warini kifikira mbavi na mkabla parasa bwana woi hadi manyasi dadada kawoi ndumishi wa ikomeni ya moroni manyasi na alaikum alaikum salam nazo leze mbavi yena mna washira wa parasa imanye mwezola baada unu volo volo nungo wenji yeta rtibi lini shida mparisa ta wa mzigara leo mwe manyasi wa assalamu alaikum washirizi watukufu wa heze rezo sosio rikanti unu biro uskwa leonu uskwa juma rikanti vanu arma nguza sararu ja saane aja kontroleru wa hatu paro hamada ya ulamizi azizaye alafuwa parisaye manadamu hoi abuwa mkoda wa mbu mzate abuwanza ya renge mapesa abuwa mkoda agajawa ya rumono ya renga amzingarale bujilinu ambela ujubi rohu eba ada ya jabanu nganja fikira ngavi abasayi nubada siwatangazaji nikajunga uvolovole na wasulibanu ra sisaza nongozi sisi zefikira loni zo hakao witi unu leo tilo kado ya mwando wala kado ya bili ra parisa witi ya madalimu ndongo kwe mikoda chaini sana parisa witi munga mdoka ila meri ya mwoni inu kartibano haukari enti mgo haruma wakati mwinji shari parisa le witi ndongo haruweze mediari leshe komisara santrali hauye jandarmeri haukana tayo wae wae mwambuka hafumbuwa wala wangu kwa tulua dati shaun
Uto weni ziazizwa si miso zatu lizo Rishinde rifadhe maraia Waja uhunu Akanga sina ipolisi Nga sina makontrole ringa Musisi mahaja rekuvuma Na rawe mato Harumaze tanata zae shindo Eri sato kwa sabuiti Rimte harumaze media Rimeshe setali Yako ulu alona taratibi yoshida Wa vitenguma kama Hawa wangajemua Kwa katina rusa ya wangajemua tahani Shazineze miso zatu Na singa rambia uze media ne wa semedia zinu wa shilo wa tsambase o wanguano wa lo julwa na nyina mbe matso ndonga lo wanguano oka wande mabuitsi wa bweni koda unu volovolo ah leo kadwa ngabe mparisa wa buitsi libwa mkoda ni nuka do yale oka kadwa ya mando ni paru parsa dashan bani hashir oka media nu yo yo oskura parsa dashan ya singawa ni polisi wa hatu kwa walimu ni warenge ni wafungu mbonzi wazunguze shindo shinu kamili Wacha wa bokana kano paru jojo shido ni unu tena Ija juzi vano la kaunja arume mwezi kutu kwa ramadwa ni unu Riparsa mbuko paru wa baja Wombu wa bili la mparisa Na unapa jawo wae hatombia kuma una bashari Lewo inuka duya rame Bokana vanyu ashire misa la parsa maku itzamanda yanu Sika wadu wa tataza wala sika wadu wa siti Mwesashirisha maa kaya wa Katufikiri nai aboshi nushama Sha Kato kafabwa le sirikali Elisara parsa manada ya muhammado hii Auka Lezo wahanda Uyo maeso le jurnalisti shushama Auka toi weira mparisa leo Weika mtaparo mparisa hum Auka dadari mparisa leo Rimuzi isaiba ni hazi inu Rimudi hazi ya mbaimu hazi ya soma na Bashari Na Bashari wa yu uskura msingara Rimbeshi rimbea uko misara sakrali Nonge hungu kujendo Na wakari mambi yao ningo Wati yao kashine Wafanya meko ronangyo ya nyumeni Yode mana mtura mwa wanu Wati yao kashine webeaze miso Wono Chaini sana paisi karibu polisi Zoki zotoshi So wangu wanu Si uwa singara hono Oh kathari juwe Eba na wabehu wa hulu Kujaulu haya kujasili wakwefanya mwa kwa tabu Kujaulu haya hau Shauto parisiwa wa mkoda uwe wajuja hulu Jawansiwa Ataba sawo Yabu wangalizi watu kufuwae ye Facebook FM, Haibe FM Ngari mshukuri yao ni marahaba winji Holi ho de zitutia lizahanyu kaunga nyinizo Mwuswa ni mabama na wahe ye komini ya Moroni Wajunda wa nubashu shuasha Ngalija haruma wa mjua hizi Moroni volo volo Heze juu lika ude mzifanyao enge mwanyada muhoi Wadada hatu, wanashwa hatu, waziwa hatu nga mumwona ho Eka mzo na mbua mando hii Na mumtrawe mbazi karu mkoba hendo ndo Akalilu kuzilararu Ika ho lo buwa umkoda Mungu wako na mungu kerefu Jelesi Mkubarika we mwizi yao Tusoni wano chaule Uhibi yao We hazi yao Wogule wano we mikoba yao Mungu na fudu wa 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 Chaule ngemso Mungu na fudu wa Ndiyo ya mwishi ya roka ya woyi ngena kipu mwana maturki ngena kipu ngabo bashari ngabo yeye ngabo paja inu kipu ya huwa nukawa jansi ya rumwa mjua nzi moroni haina mbikao haina mbikao ngena mkoba wa mtoleye haina shahea wa urenga wa urenga telefoni wa urenga mapesa haina shahea wa mkobani wa urenga ya buwa ni wadadahatu mwana maturki juwa nalusa enu mso moroni Na funge ndo omkoba wahari Au kasa wasa wajunguha Wale wale anjaru mwa umwezi Wale kumelabini na umwezi wa ramadhani Na mwaze kwa wanduwa nzando prepareye yesumu Wale wanza prepareye hili Nge wanduwa ni wasa wasili wabahatishwa wana makurikia